wameona kwamba hawa vijana wanataka kuambia washeni kazi yenu hii, kuna kazi muhimu zaidi. Kazi muhimu gani hiyo ya kusaidia kupiga kura? Si umwambie yule kijana apige kura na aende kama mtafutie kazi. Na hao vijana uzuri kwamba tumeprofile hao vijana. Tuna picha zao, wengine tuna simu zao na tunajua mahali wanaishi. Tukiwasikia tu hapo na report katika police station. Kwa OB namba zimejaa pale, huyu alikuwa amefanya hivi tarehe hii, amefanya tarehe nyingine namna hiyo. Kwa hivyo kama kuna kiongozi yeyote ambaye ana mipango ya kutumia vijana vibaya wakati wa campaign ama wakati wa kura, huyo aende nchi nyingine. Mimi nakwambia, you know, we cannot compromise on issues of national security. We can't compromise. Kitu ingine wezi umuza. Mambo ya national security, hata mimi siku hiyo mtaona nimebadilika sura. Tutakaa ngumu kabisa safari hii. Na tutakupa nafasi yako ya kupiga kura. Tutakulinda. Ukipiga kura, unaporudi nyumbani na kila mahali. Na wakati kampeni ikianza, tutaitisha mkutano na wale wote ambao wanagombea viti mbalimbali. Tutakao nao chini watupatie ratiba ya mikutano yao ili wasigongane. Juzi nilikuwa naona kwamba kitu kimefanyika South America. Sijui mtu alikuwa sijui amefanywa amewekelewa kisu hapa, wanasema ni kibokoni. Kibokoni kwa Brazil. Na anasambaza kila mtu. Anatisha watu, analeta taharuki. Hata maofisa wa CID wako hapa. Na tuko na unit ya cybercrime tuko naye hapa. Ukizungumza tu chochote hata kama ni kwa mtandao, tuko na wewe.